An 85-year-old woman narrowly escaped death after her house caught fire in Central Kochia, Rangwe sub-county of Homa Bay County. Now, Margaret Okota said the fire started while she was cooking before spreading following a gush of wind. She recounted the terrifying ordeal, expressing her relief at having survived the blaze. Kitendo hili tendeka kitu saa 8:45, ilipatikana kama mama alikuwa anapika. Alikuwa anapika nje na moto ilikimbia ikienda kwa nyumba na ilipata neti. Sasa wakati ambao wajukuu walikuwa ndani walikuwa wanacheza wakastukia moto imeshika nini, imeshika neti. Ndio watoto wakapiga kelele, mama naye akakuja akafuko kwangu. Tukaanza kuchota maji tulimwaga. Na ilisindikana vile tunaweza nini tunaweza fanya. Nyumba yote ikachomeka, ikaanza tu hivyo ikachomeka mpaka mahindi, kila kitu yenye ilikuwa kwa nyumba mpaka manguo chochote ilichomeka. Kwa hivyo mama amebaki tu na hiyo nguo yenye alitoka nayo kwa nisani, mguu ilikuwa tu chini. Sasa tunaomba serikali ya juu na serikali ya county, mama mahali huko tafadhali. Mama anaumia hapa, mama analala kwa baridi.